wake nywa MC. Yes. Mtu wa usokiria gado ni todo wabira mwaka. Na wange jenu wabaline na odhoni Saturday. Wabaline. Ina abere. Wabaline toka adhi odhoni wake. Wabaline mwanata wako mwono. Wabaline damote kinyade muhe gari. Wabari. Yeni. Na wake jira asha. Uzuru timache de guna agi mtu une. Dudu siya kwenye alimbo ya zedisi yose. Kibaya tele ni toko mane kuli kumuhe gari. Ake jira ideo de gyumono. No mate de guna agi mtu une. Gimana ito wa jubili ni nyedi gyuma. So wabari is my good friend. Na nikena na mudu. Sunu mudu uku njihia. Dido na MCA uhana wabari. Wabari no githi na kedo giro ni MCA hadu. Asaika atawa. He's a good person. Mudu mwega. Goro jega. Kimutu roko safi. Kemudu kiega. Kemudu kiega. Odukiwe ni mwezimiwa. Ni alimetako. Unatwazi kuko vya tila dawzi ya nyane hila wabali. Atumukia. Ni mwezimu ni tuweta wabali. Kemudu hito lika na koku. Ni mudu mweka. Ni mudu uliohari ya zi. Unaikuna kitikine ne aliohari ya zi. Na tuwafo tato mkuli ya tasio. Ako ikara nadu. So waitha kakusokiria gato siya mwanya. Nitondo wabira mweka. Urutaka. Wago kako tuweta.